Mambo ingine iko ya finance bill, ya maneno ya kodi. Sisi tunakubaliana kama viongozi ya kwamba sisi, we are the servants of the people of Kenya. We know there is a finance bill proposal by the National Treasury. But the Constitution is also very clear that we listen to all Kenyans on matters to do with public finances. Nataka nihakikishie wa Kenya, agalau kuna kamati ingine inaongozwa na rafiki yangu, Mheshimiwa Kimani Kuria, ambayo inafanya maneno ya finance bill. Because we are a government of collective responsibility, nataka ni hakikishie wa Kenya wote kama wadosi wetu, sisi ni servants ya wa Kenya. Na tutasikiza wa Kenya kwa mambo ya finance bill. Na wa Kenya vile wanataka diyo tunafanya. Kwa sababu inchi siyo yetu kama viongozi, inchi ni ya wa Kenya wote. Tutakuja, tuwasikize, tuwaeleze, tusemezane. Tukikubaliana kama wa Kenya, tunaenda katika hiyo njia.